Alright. My Zane. Slim. Slam. What's up? What's good? Slamé. As I'm told, the rest of us call him. Slamé. What's up? What's good? Music, good music. Thank good you. Radio. Thank In you. Fact, me no na. Rajas is no longer with a good vibe. It's you. Usham text. Usham text. Ukam Shuivo. Oh, you're taking over. Rajas, I hope you're watching because your job is done here. So, kuleuka tu, baki tu hivo. So, what's up? What's good? Yeah, I'm good. Are you loving the show so far? Very much. Very, very enjoying much. Yourself. Actually, yeah. Of course, you're a hip hop DJ, so. Yeah. So, you noticed. Yeah. Most of the songs I'm playing are. Have bass. Yeah, they have bass. Kicks, yeah. Kick. Ay, all right. Okay, great. So today in studio, we have a very special guest, as usual. You know how we do here on Hip Hop Thursday? We get to bring you upcoming artists, yeah? People who are trying to break through into the music industry. But guess what? Today's artist, Maze, akona some unique stage name. Anasemayeni Plake, as in play Kenyan music. Of which I think it's a good idea. So what's up? Let's get to meet this Plake. So first of all, unasema ulianza muziki 2009. Yeah. That's where it all started. Actually, I started my first song I composed in 2009. Mm-hmm. But in the other years from, actually started in 2006, but I was singing people's songs, you know, like Akina, Naina, Rikwe Naina. Mm-hmm. And so, but in 2009, my math teacher was actually a musician, but alikuwa anaimba gospel. So I told him, "Ande jua ndo alikuwa anifunza bado, yeye ndo alikuwa bado teacher wetu wa tuition jioni." Sasa kumbe nikamwambia mwalimu, "Pia mimi naweza imba." Akaniambia, "Ah, unaweza imba, hebu andika kitu." Sasa nikaandika kitu rough kiasi, je ilikuwa, lakini wakati ilikuwa gospel. Nikamwambia, "Eh, kama ilikuwa like, mse unaweza andika, eh, iko na rhythm, iko poa, pia ume rhyme kia." Akaniambia, "Mzee, endelea na spirit jo." Ndio nikacheki. Okay, but hiyo time bado sikuwa ni vile interested na music. Hata mikono nataka kumwonyesha tu, ah, chane za hii, naweza imba. So in 2011, kulikuwa na hii ni ya ndugu mdogo, nipelekanga. Kuna katisa wakati nilikuwa manze, nilipeleka kwa home fulani hapa hivi ndugu mdogo, manze kutulia. Saa huko si, kuna jama fulani alikuwa tangwa George Ndiko, alikuwa anafunza kwaya. Kambia dimi naweza dai kuingia. Sasa siku moja tukoke ile platform, naweza chora ngoma ya nini ya hip hop hivi kama ya gospel kiasi, tuweke kwa ngoma nini ni kwa, lakini okay, kwa kiwa bado kuna rap inafusiwa ndani. So nikaandikanga, hey, bado pia msaka niambi manze uko sawa. Hey, sasa kafurahia, but ile story za hiyo manze jua pia ilikuwa na mismanagement juu unajua pia malipia walami wako sana wakosangi kasoro hiyo watu ni kitu kawaida tu. So utakuwa okay. Na mismanagement ya hizo mafans juu hadi bado tulipafomianga di Prezo mashow za Red Cross manze, lakini hizo dot ko enjoy sisi Prezo as in the Prezo CMB ama urutu moja. Okay. Alright. So by the way, before tumeenda sana, lakini kuna mtu anataka kujua u Plake majina yake ni gani specifically. Najua tu anaitwa Nico, so yeah. Nicholas. Actually my names are Nicholas Morioki, but some time back nili convert to Islam, so naitangu Dhaifa Morioki. Ati who? Udhaifa Morioki, ni vile hatujaza kuchange hizo vitu. Dhaifa. Udhaifa. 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 How do you spell that name? Udhaifa. Yeah. Hudhaifa. Oh, okay. Udhaifa. Ah. Okay, actually Arabic and Kiswahili ziko kinda similar. So vile hizo spelling tu. Okay, spelling zake ni kaa nini? Spelling na pia venye unaongea ni kaa tu direct translation tu. Ni kitu rahisi. So tulikuwa wapi? Sasa tumesha perform hapo nini, manze kumesha tokezo ma story za dog kuliwa, watu wanakosana ama official. Sasa group ikakuwa split divo. So then nikapeleka huyo mwingine pena nitango wa Kivuli. Kivuli Sand. Sasa huko hivyo ndo nilikuwa Kaangware. Sasa kanipeleka chuo fulani nitango wa Precious Blood Amani. So jiwe Precious Blood kwa hii ya Makato. So hapo tukiwa na harifu yangu fulani tukiwa hapo class 8. Tumetulia hiyo hizi ma Catholic institution na wana mapenzi. Gani cause umesema sticky nimeona sijui nani. Oh, sticky ni wa high school na nyenye tulipatana na tukiwa pumu sasa. Oh. Sasa tukiwa nini sana nikiwa preshi, kuna mgeni alikuwa na jina naweza kumbuka nickname yake kwa mitaka nyaga. Sasa kaniambia siku moja, "Eh, hey, by the way, unajua ulikuwa unitaa chuo 50 cent."
na hiyo jina ilikuwa inanibo. Kwa nini? Like mimi vipi? Kwa nini alikuwa anakuita 57? Yeah, actually wakati sikuwa nani anasema sikuwa nani na jina yangu yani stage name. Ulikuwa Kanusu. Mimi nilikuwa tu mimi na performing. Nikisema alikuwa anakuwa mnaambia lete na pigia ma hip hop hapo, ma rap, ma freestyle. Mm-hmm. Sasa kanita tu 50 cent. But oh. Dictate kwa ni jukia. Kwa nini jumpendi hapo? Hapana, that just jumpendi. Actually sometimes kwa feel bad but sasa unajua ile ile kutaka kuwa na nini sense of nini ni originality. Yaani unataka kuwa yeah, unique eh? Mm-hmm. Unaona? Mm-hmm. Sasa kumwambia mtu leo naomba kaniambia, "By the way, mbona usijiite kai kitu hapo hiyo play? Kujua kulikuwa ni play fulani kwa mmeko sijui. Alikuwa jita sijui nani alikufungua anga sijui nani Francis hapa. Alikuwa afunganga hiyo block hapo." Mm-hmm. Kaambia, "Eh, si sijiita play kwa mzee itachoma." Then kitu ile nikasema, "Naje nikijiita play Kenya." Now, hiyo ilikuwa when sasa una decide ukwe play Kenyan music kama play the. Okay. Hiyo hata ilikuwa kitambo sana. Jore imeanza from last year. No, it was a good thing. 2014. Mm-hmm. 2014 hapo ndio saa hapo sasa ndo tumetulia. Ilikuwa kitu maybe hapo ni last minute junjo kila zetu wakati sasa tulikuwa free. Uh-huh. Sasa ngine tunasini ile sasa kwanza kuani bazengo na ngoa di class day kwenda. Sasa tumetulia tu ndo. Kamaanza jita play Kenyan. Mm-hmm. Bwana kaka akasema, "Eh, play Kenyan nao itakuwa refu. Wacha nitafute ka kadiza jo wakati bado nilikuwa poet bado." Mm-hmm. Yeah, junjo bado hip hop na poetry bado kuna vibes na kwa watu ziko pamoja. Yeah, yeah. So nika sabanu kafikira sana by the way what about plague. Mhm. So nika cheki by the way kuna play hapo alafu Kenya. Sinka na hapo tu ndio jina likuja ikazaliwa tu hapo. Eh. Na hapo ndio plague alizaliwa. Mhm. Na since then so uko na ngoma ngapi so far? So far? Ni kama umekuwa in this music industry lakini chini ya maji tu. Eh, manzee hakuna support tu kuvika. Mimi nakwambia manzee. What do you mean? Like okay, manze, I appreciate nini mnafanya bidhaa nyinyi. But unachukua shout out to Watu for baby. Watu for manze. Yay. Manze mimi ni fan wenu mkubwa. Alafu bibi bidhaa kitu moja shida ni ati machiki huku nje. Ati kuna platform but atiweza unaambiwa maati sana leo na artist wa kitambo. Sasa unajua pia nini yao hiyo flow ni pia dini ni zao. Muziki yao kuna vile unaona imecha. Mm-hmm. Nimechapa manze. Hawadengi kupia mavijana wa platform. Ukitoa ngoma unaambiwa bado eh hey, uko fit lakini mm-hmm. ati unajua unavyofanya nini? Wenye hasa nyenye wanajua wewe uko employed au una do. Unaona? Kitu mmoja mm-hmm. mwenyewe lazima ati kuna pesa hadi unaenda show mm-hmm. unaambiwa ulipe. Unacheke? Mm-hmm. Yenye ni ngori bado. Juu. Okay. Ukicheka mimi maza chuo sasa sijapata hata job yenyewe bado. Mm-hmm. Mimi ni hustler tu mtaani. Sasa cheki Samsa kiniambia nilipe ndo ni perform kwa event. Hiyo bado itakuwa tricky. Unacheke? Ukitumia hata msengo mazako hata wengine wanazitrash bado unaona mm-hmm. unatumia mseti yeye usitanichezea nakwambia ndio nakucheza sana jao tu nika wala sana nakwambia but then ndakusikia job wefanya hivi unaletea CV sasa nika hivyo sasa unaletea mseti tuma CV mm. Yeah, nijenge CD zako lazima ngoma yako utaicheza alafu manze jeo ngoma yako inatrashiwa bana how comes you hey, unangojea ngoma icheze wapi mm-hmm. adi unaitishwa na mbe unasikia tu kwa redistribution ali eh hatuna hiyo ngoma hakuna hapa na nikuulize juu ume raise a very big concern hapa. Ni nini ungependa TV presenters ama you know media personalities, DJs, Kenyan DJs wafanye ndio play Kenyan music kwa a real thing because I mean we forgot about it in January because that's when ilikuwa trending topic. Right about now nobody you know is talking about that. So nini ungependa to insist on as in actually mimi tena kitu ninge suggest sana ni ati okay, kasa hizi kucheki by the vijana watu wana come kwa music. Mm-hmm. Okay, kuna wale wenye wana explicit content. Mm-hmm. You know nini? Hiyo nao ni ngori. Na wako ethical. Hiyo ni ngori. But bado sasa hizi unaweza cheki bado kuna wasanii kwa hip hop. Wenye wana make effort kubwa kubwa juu kama unacheki ama underground hip hop. Mm-hmm. Okay, actually wenye wana fuse trap na hip hop. Sasa hizi actually unaweza sema sasa hizi kaa Kenya manze hip hop. Kisa fanya hip hop mtu wangu utajichapia. Mm-hmm. Sitabidi una fuse kiasi na trap ndio. Kwa nini unajichapia ukifanya hip hop? Manze size is gym bona. Size ma vijana wana hip hop nikani si kitu. Wacheki size vijana wengi washazoea trap mpaka nimeoingia. Ah. So kiera kuletea message akwambia eh buda tu uko interested. Eh. Yo, unaambia hip hop DJ hapa vitu hafeel. Yeah? Unakubaliana naye ama? Cuz I don't know. Unaona ni kama my youth man as in especially at his age unaona ni kama our say they don't listen to hip hop anymore. Nakubali kuna revolution when it comes to hip hop, mm-hmm. right? Trap and all that. Mm-hmm. But again when you umesema na nasikia hiyo hustle yako by then ni noma. Mm-hmm. But again you see I always say sayo wezi tegemea mtu kwa industry. Yeah. You know.
we have all these platforms, social media, kuna YouTube, you know, yeah. If something is nice, trust you me, at some point itajipa. Yeah. It doesn't matter how long it's going to take. Unaona, yes, ulianza mziki manze way back. Unaona, 209, hiyo ni kitambo. Hata sipo nimeanza kuspin mimi. You know, so, but itakam kujipa at some point. Yeah. Just keep doing what you do. Na, usijali about trap ambao unafanya hip hop. You know, there are guys who still do real poetic hip hop, but, you know, yeah, at some point itajipa. Ah, but, okay, actually, kitu nikuwa dai kuweka ni, yani, okay, na, hizi majina za kizungu bana ni ngumu kaa kitu ingine. Chekikaa calligraph. Manze umse utangoma kalikali, video zake pia ni legit. But tushecheki kaa YouTube venye views ziko. But ebucheki sijui jamaa from nowhere tu. Vijana sijui vijana wagani. Walitoa sijui ngoma gani, sijui ita sijui. Okay, actually ni ilikuwa kini. Okay, jina yake, title yake ni offensive tu. But within seconds, ati, within like 1 hour, ati kitu shafika 100k like... But wengine wana buy, eh? Ama wengine wana buy hizo ma views na, yeah, na sure, likes sure. Na nini yeah. Za YouTube? Yeah. Hapi YouTube sisi ni ngori. Sikuna to, sisu inakua ukibuy, nikawa shajua, wanazikatanga tu. Ah, eh. So, yeah, usiwezi buy. Oh, there's a car policy. Yeah, yeah. Oh, nice. Sikuzi ya senu wajanja bana. Okay, apart from Kali, who's your other biggest inspiration, especially here in the country na maju? Watu mi usikiza sana sana, msema nyani, napendanga. Okay. Mm-hmm. King Kaka ni mse mwenye nimetambuanga, nimesha mkimsikiza sana. Mm-hmm. But pia, kuna wase huku chini chini. Kwa sababu ile kriwe nye nani aletanga kina TNT. Mm-hmm. Kuna ule jama likuwa jita Katapila. Mm-hmm. Kuna... He's in the building. Caterpillar is in the building. So. Shout out, Cheki. Shout out. Manze ase manze wana speed bars, Cheki. Mm-hmm. Manze lakini, but tunacheki saa... Simchoche sana lakini. Shida ni ati, eh? Bade ya wasi wako, bade mina sikiza nko mazao. Like, for real. Nice, nacheki. Nice. Mm-hmm. Manze wako fiti kabisa. Mm-hmm. But wasawa cheki kitu inaleta noma ni ati. Mm-hmm. Wase, wana support content zingine wana. Adi kwa TV nye hazi kubaliki, nacheki. Mm-hmm. Sapo ndo pia nye wanafanya adi. Sa zingine mtu wana give up. Jukaa mi producer wangu walikuwa shindaki niambia, Buda, achana trap. Mm. Jio mi okay, achu na fisingi trap na hip hop juu naeka ka message kiasi. Mm-hmm. Hapo ingine mjibambe. Sa zingine diss, hivo itu yeni ya kwa tu hivo. Mm-hmm. But jigo nile ya mia kutuwa ninika. Inetango aje hizi mangawa kaza. Okay, kaa kina, okay, zanye jondrake ni kaa kina nani ya kina ethic hivi, nona? Mm-hmm. Hivo sijei kuwa na idea. Although nilijaribu kutoa moja, mm-hmm. but iko saa tu. Uh-huh. Alright, so nataka tufanye challenge kidogo, verbally. Nataka ni kupe one female artist. Mm-hmm. You tell me if you'd smash them or if you'd pass. So it can be a news anchor, it can be a media personality, or... Inaweza kuwa tu mtu yoyote, politician, whatever. Okay? Alright? Okay. You ready? Okay, alright. So wakwanza ni... wakwanza ni Shebesh. Smash or pass? Pass. Wa? Okay, sawa. Wapili ni Huda. Fio pass. Berry Lowano. Wewe simjui, ooh, ouch, okay. Yeah. Alafu, uko na smash or pass? Okay. Nashangajui Berry Lowano. Ye, bana, atakunyonga, atakuthrow ya this song, sahi tuweche. So, next Lilian Muli. Yeah. Wait, umse hata smash anyone, ama what he's trying to say? Ah, day Queen Elizabeth. Pass. Oh yeah, Queen Elizabeth. To the chin. Eo ni ngori. Woy, ubay, ude kwa Benton? Ah, okay, actually, miss. Saz jinda kwambia aje, but... Apo sasa ni umebonga, apo. Oh, Baria nauliza kama ni Rihanna. Rihanna? Ya kuna venya na kuwa mfiti ya shida ni height manze. Height? Eh. Nyuma chali ya mjuangi Rihanna vizuri. Hamujui Rihanna. Rihanna gets bored of you in 2 days. 2 days like this. That chick is bored and she's out. Tom, ah? Tom Cruise, yo, come on. We're not talking about Tom Cruise. Yota mtaftia nini? Lil Nas anaweza mfaa.
Lina Sako fit in there. Oh my god. Okay, no, I meant like female smash or pass, not male figures. Anyway, so mi nataka uintroduce ngoma yako because it's about that time we get to introduce your song kwa audience. Wasishangae ni aje tumeongea sana na kumbe this guy hana ngoma. Okay? All right. So DJ ta drop and then we kidogo ta throw buzz. Yeah. So what's up? What's good? What's your song all about and title ni gani? Okay, kuna hii ngoma nimetoa inajita Show Me How You Do It, nimetumia beat ya Jeezy ya No Limit. Hiyo ngoma ni hype tu. Yeah, ni kuhusu tu kujibamba. Yaani nikaona hype dem tumwambia Show Me How You Do It. Na cheki. Ndio nimetoa video yake. Bado kuna zingine pending tu, but unajua bado video ni fee bado ni do manze. Na sasa hizi bado naona bado mimi siko employed. So ni struggle, but hii video nilifanywa na jamaa jita Fela. Fela. Lakini ajina jita Felix underscore Fela. Yo ndio videographer. Jamal actually alikuwa schoolmate wangu tukiwa Pumu. Lakini alikuwa mbele yangu. So we tuseme kikosi yako umetoa nafaa. Manze mimi manze huenda na classmate wangu. Jua di mwenye ndo wengine niliwa inspire. Cheki. Anyway, chunga wengine ni manyoka out here. Bra, wengine ni manyoka. But, you know, without further ado, nataka to drop your song. You know, Show Me How You Do. Lakini umsesi na shangaa. Has smash anyone, but anataka mademu amkatia. Which is wrong. Which is wrong. Anyway, so another DJ. Thing, even before I drop the song, Manzi, Blake, unafaa kuwa na attitude. Yeah. What's up? Like, you know, this is hip-hop. Yeah. You know. I make some Kendrick in there. Usifeel weye sana. No matter whatever you're going through. Okay, actually it's feel weye. Najua manze, unajua kitu moja mimi nilani ati, kwa music kuna kitu inaitangwa patience. Yeah, sure. Yeah. Patience na hard work na pia consistency. No cheki, nikujikaza tu but you know within time itajipa. Jodi mimi by the nikianza manze hadi libidi mara kwanza ndio ni recording ngoma, tunaenda sasa kuchangisha kwa wasi. Manze jo nitolea form lakini but nacheki saa mi kitu moja saa ile kupiga hustle nikaanza ku make do kiasa producer mwenye tunajuana naye but then ni producer Mega Link Production Drisa jamaa ako fit by the ako saa manze beat zake ni legit but hii ngoma nilifanya kwa producer mwingine tangu wa Drenyoki huyo ni wa Rongai so sikuweza ku make kwa Drisa yeah but wote wawili ako legit juu ngoma zote hadi ngoma zangu ziko YouTube bado zote ziko legit. Zote ziko YouTube na wata kupata wapi social media platforms. Okay, ajina jita Blake underscore 5. YouTube channel yangu inajitanga YZ. 254YZ. Why? Ile kale kanika itangwaje. Kuja tu copy hapo. Eh? Y254YZ254. Asija copy. Sawa. Ati kawa alafu kale kanini. Underscore. Underscore. Z. Z ni... ZADE 254. Ah, yeah, fair enough. Tu hapo. So enda hapo una like, una skiza, una subscribe pia. Alafu unaweza acha comment ukidai. For sure, for shizo manizo. So you know how we do? Mr. DJ, show me how you do. Show me how you do.